What's up guys, it's a girl faith Brandy kama kawaida ndani ya county 001 Mombasa kwa kenani Abdul Samad Sharif na Sir Governor wetu tunamtambua sana kwa undani sana na pia niko na nani Iano TV sindio, kindly go there and do what and subscribe. Nimeza kutembea maeneo moja amazing flani sana ambayo inajulikana kama Mama Ngina. We all know Mama Ngina inapatikana wapi? Mombasa. So niko na vendors wa hii ambao wanauzaga ma ice cream kabambi, ice cream tamu tamu hapa. Unaonaje? Mambo zenu? Poa. Uko poa? Poa. Wanakuitaje? Mimi naitwa Hakuna Kulala. Ati? Hakuna Kulala. No sleeping eti na wewe? Asa mimi ngola. Ati? Sami Muhula. Yes. Karibu sema Sami wa Mahela jamani. Hebu mnauza huko ice cream. Biashara inawapelekaje? Biashara ni noma na imbua. Sio mzuri vile. Ni kwa wakati mzuri wakati wa Ramadhani lakini sasa hiki inaumana kidogo. Ya. Sasa hii wanasema mvua imeamua kuharibu, imeamua kudonjo kila mahali na kuharibu. Kila mahali sasa mvua imekoroga biashara kabisa. Hakuna kitu. Kwani sasa hii amuuze ice cream? Sasa kwa sasa ice cream mziki kwa sababu ya weather. Manake weather imekuwa chini na ice cream zinatembeaga sana kama kujua, unaelewa? Sasa mtu ana feel ile taste ya. Hivi mbele kidogo. Asante sana. Ndio mtu ana feel ile taste ya nini? Taste ya ice cream. Unaelewa? Lakini hivyo lazima tukule ice cream. Ndivyo hivyo lakini mdogo. Mdogo, si ndio? Mimi nimekuja hapa nimewapata mtakatifu niambie mnaonaje governor wetu anafanyaje kazi hapa hasa nyinyi wote ambao wajua mko katika mazingira ya Mama Ngina. Yes, hapo umeongea vizuri sana kuhusu gavana wetu Abdul Samad. Mimi kule nyuma wakati wa Joho, sisi kama wakaaji wa Mombasa tulikuwa tunalalamika mambo na taka Mombasa, kila mahali kuna mrundo wa mataka, kuna mrundo wa takataka. Lakini tangu Abdul Samad ashike usukani, kila mahali yani ni kusafi. Kusafi Mama Ngina, yani Mama Ngina hata analeta ile gari yake takataka inakuja inachukua takataka every time and then. Hapo nashukuru gavana wangu Abdul Samad. Yes. Wewe je? Abdul Samad vile mimi namuelewa, amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha uadilifu katika kazi zake, na pia kwa sababu tumekuwa nikimfuatilia kuanzia alipoingia siasa katika akiwa mbunge wa Mvita. Kwa hivyo katika rekodi zake zinaonyesha kwamba yeye ni mtu wa maendeleo, na ndio maana hata alipokuja katika hichi kiti cha ugavana Mombasa tulikuwa tunaamini kwamba yeye ni mfanyakazi. Anabia hapo tunataka kusema ya kwamba katika usafi ya wa Mombasa kwa jumla tunaona kwamba ameimarisha, na kupitia katika hii park ya Mama Ngina pia tunaona kwamba kazi zake ziko zinaenda sawa sawa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Abdul Samad amekuwa akifanya kazi vizuri. Yes. Labda kuna neno ambalo mngeweza penda kumwambia tu, maana najua kunanyesha na pia watu lazima mrudi makazini kwa hiyo. Mimi kinaweza kusema kwa Abdul Samad. Kwa nani? Abdul Samad gavana wangu. Kitu ambacho anaweza kusema manya lawa, yani anaweza kusikia kama utasikia yawa. Yes. Abdul Samad tofauti kama kingi ama Joho wanavaa nguo ya 50,000. Lakini Abdul Samad gavana wangu anajua mambo na uchumi. Abdul Samad anavaa nguo ya 1,500 ama 2,000. Sio ameweka maendeleo vizuri. Abdul Samad ni mtu pia anajali mtu wa kawaida kama mimi ambaye hakuna kulala. Abdul Samad kinampendia ana maringo. Tena kumfikia Abdul Samad ni haraka sana. Sio kama magavana ambao walitoka kufikia magavana ili umfikie ni bodyguard kama 10. Lakini Abdul Samad ni mtu anatembea tu na bodyguard moja tu, tena ni social tu, ni mtu ambaye anatembea na mguu. Ni nani? Abdul Samad. Ni social. Mtu ambaye ni social. Anatembea tu na Abdul Samad tena kitu ambaye anampendea huyu gavana wangu. Hana maringo. Kuna magavana wengine wakichukua usukani. Mwanangu hiyo mrundo wa magari, mrundo cheni ya magari. Na hizo macheni ya magari zote zinanyonya mafuta zetu. Huku mimi hela sina nayo kwa mfuko, lakini yeye pesa zangu zote ndio anaweka nayo mafuko. Lakini Abdul Samad ni mtu wa kutembea na mguu, anatembea polepole kama flamingo, yani polepole. Yani nampenda huyo gavana wangu. Wewe je? Asante sana. Nasema ya kwamba ni kweli hizo ni sifa ambazo anazomiminiwa gavana wetu Abdul Sharif Nasir, ni kwamba ni mtu ambaye ni mpole. Hiyo ni kitu cha kwanza. Ya pili pia ukiangalia katika management yake ama katika administration zake inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye anajua kwamba anafanyia nini. Manake hana siasa za ukibabe na ni mtu ambaye anajua kwamba anatafuta nini.
anajua kuarticulate issues zake katika administration ya nini ya county government. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tumekuwa na governor ambaye anaelewa. Na kwa sababu maisha yake pia hajayaweka juu, unasikia kama wengine, yani hajakuwa na ile luxurious life vile wengine wanafanya, wanavyofanya. Lakini sasa yeye ni mtu ambaye yuko chini, na ndio maana yake kwamba tunamuita kwamba ni mwanamwema. Mwanamwema ni mtu ambaye anataka kujua ya kwamba watu wanafanya namna gani katika maisha yao. Nakumbuka ya kwamba katika masomo tukiangalia, amezingatia akiangalia kwamba watoto wamepewa nini, wamepewa basari. Na yeye mwenyewe alikuja akasema ya kwamba sasa alikuja na program ya kwamba ili kwamba watoto waweze kufikiwa, waweze kupata zile basari, ni kwamba county government yenyewe ndio iweze kwenda moja kwa moja mpaka katika nini, katika zile institutions, na waweze kufuatilia wale watoto ambao wako na nini, ambao wako na hitaji ya kusoma. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba amepatia kipaumbele nini, education masomo. Ama masomo, yes. Na kwa hivyo naona ya kwamba ameona ya kwamba anataka kufanya nini, kuenua county government ya Mombasa katika nini, katika masuala ya elimu, ambayo ni kitu moja ambayo ni mzuri, kwa sababu sote tunaelewa kwamba elimu ni nini. Elimu ni mwangaza, elimu ndio funguo, elimu ndio kila kitu. Kwa hivyo nimeona ya kwamba hii itakuwa ni itakuwa amescore katika vita dhidi ya uhalifu katika nini, katika pwani. Maana yake pwani haijakuwa na sifa nzuri. Hapa tumekuwa na wajukuu wa nyanya, tumekuwa na watu, tumekuwa na wakorakora ambao wanafanya nini, ambao wamekuwa kiporapora watu hapa. Lakini mimi mwenyewe nilishaka katika function zake, akapeana hakikisho ya kwamba yeye yuko tayari tena kufanya nini, kusafisha Mombasa, kuhakikisha ya kwamba crime ya vijana wadogo imefanya nini, imerudi chini. Na maana yake pia naomba kwamba mimi nimewatolea pesa, muende mkasome, na kama mtaki kusoma, mimi nitafanya nini? Nitakuja nikawashika. Mimi kuna kitu kimoja ambacho alikuja akanifresha nacho. Manaka alisema ya kwamba iwapo kama mtoto atakuwa amefanya nini, amehusika katika nini, katika ujangili ama katika krami yoyote, alisema yeye mwenyewe akasema ya kwamba hatashika tu mtoto peke yake, bali atashika na wazazi wote, mama na baba wote, aweke ndani, kwa sababu mtoto huyu yuko na wazazi wake. Na kwa nini huyu mtoto awe ni mtoto ambaye amekengeuka ilhali yuko na nini, yuko na wazazi? Kwa hivyo alisema ya kwamba yeye mwenye jukumu lake anataka aiweke Mombasa County katika rubaa za county zingine ambazo zimeendelea, na kianzia na nini, na masomo. Kwa hivyo mimi nimeona ya kwamba ni mtu ambaye ameona mbele, anataka kuinua Coast Province, kwa sababu kimasomo huko nyuma Coast haikuwa, Mombasa pwani haikuwa inafanya vizuri vile kimasomo, lakini naona kama ameipata kipaumbele, na hiyo itakuwa imempatia nini, itakuwa imempatia sifa nzuri kama kiongozi wetu. Ningependa kumwambia labda kitu gani aje kurekebisha mahali. Unajua of course mtu kama yuko sawa kila mahali, kuna sehemu nyingine kidogo. Kabla ajarekebisha, kwanza ninamwambia kongole. Kitambo Hokas walikuwa anashikwa hapa Mombasa ovyo ovyo, mtu akitembea na njugu yake, mtu anatembea na kahawa, anashikwa, na hiyo ni jasho yake. Lakini tangu Absoma adaingie, sijaona hao mahokas wakisumbuliwa kama wakati wa kule wa Joho hapo. Unajua kitu ambaye mimi nimeona kumesoma ya Absoma, mtu ambaye amesoma achana nayo bwana, ako na plan nzuri huyu Absoma, ndio kuna plan nzuri. Mimi nampenda kabisa kwa kazi yake ambayo anafanya. Mahokas kitambo alikuwa anashikwa, mara usijui una nini unashikwa, mara umefanya nini unashikwa. Kitu ambacho nataka kumwambia kula socks yake, asilale sana kwa ofisi, asilale, ajaribu kuamuka kidogo. Kuna mahali bado ya kama huko Mamangina, kuna bali bado hatujamuona sana mapromise yake ambayo alisema. Kama gani? Kama promise alisema hapa Mamangina kuna nini, atatuletea dustbins hapa hapa mahali Mamangina, ikiwa na dustbin nyingi hapa. Sasa hapa hakuna dustbin, sana dustbin ndio ile pale. Ziko chache. Hizi zinajaa haraka. Okay. Zinajaa haraka. Bili kama sisi wanawa biashara hapa ndani. Alisema kuna kapesa atatupatia kidogo niwe nao pia biashara zetu, kwa sababu biashara sasa vile sasa hivi nanyosa hii tunafilisika. Alisema atakuja hiyo tu, ni maombi tu, lakini alisema kama tumepiga kura na hapa ni kama kwake, atakuja tupatie Thanksgiving tangu apate hiyo nini, uongozi wake ajai kuja kwetu kama tutasikia tupatie kitu kwa Thanksgiving, ili pia tu appreciate. Inaitwa Thanksgiving. Thanksgiving yawa, mimi unajua pia Kiswahili si na Kizungu si. Sasa tunaona baba sahi, tunaona ni kama ameweza kutoka kwenye chama ama yuko kwenye chama, lakini kuna venye hiyo story na kuwa president, kuna venye imekanyagiwa Raila Amolo Odinga.
ametoka kwenye chama. Si kwenye chama, so like nasema hata wania kuwa rais. Okay, ni kitu bado haijakuwa haijasemwa. Lakini vile ambavyo vitu ziko, of course unajua anataka kwenda sijui wapi. Atakwenda AU. AU. Yeah. Mimi mtoto wa Raila Amolo Odinga, hakuna kulala. Papa ndio kila kitu. Baba huacha aenda, kama ni kupumzika, wacha aenda kupumzike. Kama kuna AU, wacha aende AU. Nilisikia watu wakisema, mtu akikuwa mbunge fulani alikuwa analia. Ati 2027 Raila atakuwa kwa ballot. Sasa tutapiga kura na nani? Raila tunapenda akilia, tunataka tukimnyang'anya analialia. Mimi kwa upande wangu, wacha Raila aende AU kama atapata ile kiti, na ikishindikana baba aende tu atulie tu Bondo polepole. Hii mambo sisi Wajaluo kila siku tunamwaga damu, tunatengenezea watu barabara na watu wanakanyaga. Hapana, mimi nimekataa. Hapana. Asante sana. Katika swala la baba Raila Amolo Odinga, ni kwamba amekuwa shujaa katika siasa za Kenya, na hata pia wakati ambapo sasa alikuwa anapania kwenda kuwania kiti cha African Union, pia tumeona kwamba kuna some setbacks ambazo tuna zimefanya nini, zimechipuka. Kwa sababu tuliona ya kwamba juzi ilikuwa kwamba ile akafanya nini, akapresent makaratasi zake, lakini haijafanyika. Na kwa hivyo tunaona kwamba there is a comeback ambayo anafanya sasa from the race of the African Union back to the local politics. Na kwa sababu tumeona jinsi ambavyo alivyoingilia katika masuala ya floods kwa kishindo, ilituonyesha ya kwamba something is happening. Na kweli tulipoangalia tukaona ya kwamba huenda kule katika safari yake ya kutafuta AU chair, kwa sababu setback zimetokezea na tumeshaziona. Kwa sababu tumeona ya kwamba kuna policies za western policies ambazo ziko, ambayo pia imekuwa ikitukandamiza kwa muda mrefu, na hii policy lazima tuitambue sisi kama Wakenya, na tujue ya kwamba hii policy ambayo inaitwa capitalism ndio kitu ambacho inatumaliza sisi Wakenya na ndio kwa sababu tunaona mara nyingi sana hata Raila akiwa katika ballot, tumekuja tukigundua ya kwamba kumbe vita hii imekuwa ni vita vikubwa sana. It is about the ideologies ambazo Raila huwa anakuwaga nazo, because ukija ukiangalia ideologies ambazo Raila yako nazo mostly most of the times, kwa maana amekuwa mtu wa watu, amekuwa na ideologies za watu wa chini, na but because kulingana na ideologies za capitalism haziendani na mtu wa chini, zinaenda na watu ambao wamefanya nini, watu matajiri. Na that is why unaona kwamba wakati Raila yuko katika ballot, it always becomes very difficult, inakuwa nightmare kwa wale watu, kwa watu for the western world, kuwafanya nini, kuhakikisha kuona ya kwamba Raila anaweza kufanya nini, anaweza kupata kile kitu. Kwa hivyo tumegundua ya kwamba kumbe the western world ndio wanakuwa nini, wanakuwa kizuizi. Kwa sababu hata kule katika hii kitu cha American, juzi tuliona kama American walishaanza ku place hurdles, wanaweza kumweka vizingiti ili kwamba siweze kufanya nini, asiweze kufaulu katika kile kitu. Raila mwenyewe alikuwa na support, and we know because Raila is a self-made leader. Amejitengeneza vizuri, amejipamba vizuri katika siasa zake internationally. Network zake pia zilikuwa ni network nzuri ambazo ilikuwa inaweza kufanya nini, achukue kile kitu. Lakini tulipoona kwamba Marekani ilipoanza kutia mkono, simply because America is funding more than 40% ya finance ya wanafund nini AU. Sasa waliona kwamba in case Raila kama atakuja pale na ideologies zake za nini, za communism ama za socialism, unaona, they were not going to be safe with Raila. Sasa ndio maana wamekuja na nini, na njia zingine za ku make sure kwamba Raila zifanye nini, asiweze kuingia pale. Na ndio maana tunaona kwamba Raila hakufaulu, hakufanya nini, hakuweza kupeleka makaratasi yake. So that is why Raila, there is a change of plan. And there's a change of plan, so Raila is making a comeback to the Kenyan politics. Kwa hivyo tunajua ya kwamba 2027 tutakuwa na mzee hapa katika kivumbi, na kivumbi itakuwa ni kikali sana. Sio. Okay, kabisa. Ambieni basi watu wetu kitu. Nyeso rujo luo gimoro bwana. Unga mulinga linga mamu. Mwawaji kitu luo. Hey. Luo, imani so u. Yes. Gimoro ni korona chungi ni wada ketu, wada thunga, thunga baba gi president, wathunga thunga baba ni babu be di president. Ose tamore, hata wachoga dieri, kuhera, kikugoya bende. Ose tamore, gimoro ko tembi beach, watemu, wase dhiru, ose negua. Unego, kwa dienda ratine, wase chile nyakomene dondara, endara. Kwa ujua kinema na Raila kudinga niendi, mundo yu de president. Opo kwa tamore, ose tamore jogi, jogi, o tamore, kuru gimuatibu wajyo luo. If you cannot beat them, join them. Kuru wanigimu ati, why join them?
wajon dem joluo wangiru wangiru ka Ruto no wamie support kanti ngama chile mabebri nyalolo Ruto be wamie mna support lakini kima ngeyo ngamolo yolo yosiepna ngamolo yolo. Yes, ado wachunu joka nyanam ni chunyo kekepo namba chiel gimanya kwange ni jalu en ngamariek iwinjo jalu en ngamariek to komedi gi somo majalu usomo go to wabedo jok moko ma okedini mamoko oluoro to kidwa ng'eyo kamano mae jimo sibedo katimre chakre higa mar Kenyatta loch mar Kenyatta nikech jalu ni nitie sirikal kidogo ng'iyo budo manose nindo kaka Tom Mboya non Tom Mboya nikech rieko mare emomi Kenyatta nuluore joko mane nitie kinde cha ne wacho niya ni nikech Kenyatta ne tuo to ne gineno kaka ka Tom Mboya was the possible candidate mane nyalo timre nade mane nyalo kawo loch ka Kenyatta osetimre nade ka Kenyatta osetho kwawuok kuom Tom Mboya to wabro yudo wudwa ka machielo mane iluongo miluongo ni Agnes Kobek obende magoro notimre nade nakalo kode mano pango mana kod sirikal to kokoa kanyo kwabiro kuom wudwa mabende matherengenyi mabende manosomo mane iluongo ni doctor mane wacho dhok 24 miluongo ni John Robert Ouko ne en wuoyi mariek ahinya rieko mare nofuonjre nyaka piny mar Amerika ma Bill Clinton ma Bush wuon noneno rieko mare and in fact gigi te e gik manokelo nyaka ng'owa nyaka tho mare ka muoyo wuon ema nopango gigi adwa ni mondo awach niya wan rieko marwa emomi ji oluorowa oluorwa nikech rieko ma wan go mano namba achiel oluorwa namba ariyo nikech riwruok ma wasegabedogo e siasa mar Kenya kaa mae kama timre nade kae kama shida nitie to mogik adwa ni mondo awach niya nitie ubaguzi moro mosiketnwa wan kaka joluo kendo nitie kombe moko moseyange ni wan kaka joluo konego watimre nade ok onego obedie to kombe gi gin kombe ma very sensitive in any government emomiyo ineno kaka koro kata wuodwa manyicho nindo ni miluongo ni general nyo nindo kanyo mako kom chande for the very first time from Nyanza to mano e gik monyiswa ni kara wan kod lweny ma wan go timre nade mwagoyo to lweny ni chunywa kiketho nyasaye ong'eyo kaka bro timono nade kaka nokonywa wan e jo Israel modong wan e jo Yahudi modong wanyisu niya e piny ngima te kata kisomo historia maber mar pinyni tiyudo ni jok mane oyudo sand e pinyni kabisa gin na jo Israel gin jo Yahudi to mano emomiyo jo Yahudi kuonde moko mane gidhiye gin magisebedo ka gikelo dongruok gin magisebedo ka gikelo ang'owa riekni manyalo konyo ang'owa manyalo konyo piny koro an awacho niya ni Nyasaye to bro konyowa Nyasaye kobe witowa ero kamano jo Kanyala. Wee, otek. Baba, iwacho ni walose hope. Thank you so much.